mikono ya nabii, historia yako lazima ibadilike. Na mimi natabiria mwaka huo, watakaosimama na mimi kila mwezi kuanzia mwezi wa 5, nataka nikwambie hivi, hiyo vita lazima utashinda. Hayo majaribu utayaruka, hayo magonjwa utayaruka. Watakaoitegemeza madhabahu, historia yao lazima ibadilike. Kama unaamini tuseme amen zaidi inazungumza. Yoyote aliyeshikamana na moto wa Mungu, historia yake ilibadilika. Amen. Nani amenielewa? Amen. Nani amenielewa? Amen. Hebu inua mkono juu, sema historia yangu. Historia yangu. Inahitaji roho ya Haruni na Huri. Na mimi natangaza Jumapili ya leo, utakapokula mkate huo, hiyo roho ya Haruni na Huri iwe juu yako, ili ujue ya kwamba ili na pia uweze kushinda. Anahitaji watu ambao wanaweza kusimama naye. Oh yes. Amen. Makete sekete. Oh yes, Baba. Umeenda kutafuta biashara, umeenda kutafuta kazi, umeenda kutafuta amani ya ndoa, umeenda kutafuta maisha uko kwenye mitaa, alafu unaniambia baba, ninakwenda vitani, ninakwenda kutafuta maisha. Alafu mimi nakwambia wacha nipande mlimani, maana yake nakwenda kwenye chumba cha maombi ili nipige dua, nipige maombi, ili kazi ambayo umekwenda kuiomba Mungu akufanyie wepesi. Huo mtaji ambao unautaka Mungu akupatie kwa wepesi. Wakati unakwenda kule vitani, mikono yangu mimi hapa inakuwa ni mizito. Natamani kunena kwa lugha inakataa. Natamani kukuombea, maombi yanagoma. Natamani kuomba ili upate mtaji, ile hali inakataa. Maandiko yananiambia ya kwamba Musa wakati amepanda mlimani aliinua mikono yake juu namna ile, lakini mikono ya Musa ilikuwa ni mizito. Hawa jamaa wanaitwa Haruni na Huri wakatwaa jiwe, wakaweka pembeni ya Musa, wakamwambia nabii, kali ya kiti hapa leo lazima tupate ushindi. Na ndani ya madhabahu ya matendo makuu ninahitaji watu wanaoitwa